This guy still has some cake. Huh? You got a whole plate for yourself alone. Wow. Okay. All right. Sawa, sawa. So it's time now. We wait for you to finish. Ama? Tungoje kidogo? Very good. Aya, fanya hiyo kazi basi harakisha. Lakini unapitia kando, si kule hiyo iko katikati? Ama utaki ishe? This guy does not want the cake to get finished. He wants to have his cake and he still wants to keep it. Okay, somebody can help you. There is a gentleman there. Saidia huyo cake kidogo? Huyu, patia yeye kidogo. Very good. Very good. Patia huyo mwingine tena kidogo. Very good. Very good. Na huyu mwingine ameketi hapo, huyo. Ndio. Aya, hiyo sasa ni yako imebaki. Teremusha hiyo. Alafu patia huyu mwingine kidogo. Huyu anaitwa Oscar Sudi. Ulisema unaitwa? Unaitwa nani? Oscar Sudi. Aya, patia huyu Oscar Sudi cake. Akili kweli wewe, uko na maneno. Aya, hata mimi basi nipatie, naonekana hii keki yako haiwezi isha. Okay, Aya, na ukule hiyo basi. Maliza hiyo, ndio tuende. Wewe unachelewesha. Hiyo ya mwisho. Very good. Idea.